Total diti ile hatuonyeshwi sisi wananchi tulio hapa. Nani amewakatia? Ni yule mwenyewe mtajiri aliyenunua hii shamba. Amekutukatia total diti lakini imefichwa tulipe shilingi 35,000 alafu ndio tupawe hiyo total diti. Mimi nikashangaa kidogo. Najua shamba mtu akiwa na shamba kila mmoja huwa na total diti yake. Leo total diti hii ya watu 10 pamoja itakuwaje? Mimi nikasita kidogo kulipa zile pesa. Lakini wenzangu wengine wale waliona haraka wa kutaka mashamba haraka haraka. Wamelipa, naona kuna shilingi 5,000 zimechukuliwa. 5,000. Total diti hatujaiona. Hiyo 1,500 ilitolewa mwaka gani ama mwezi upi? Mwaka huu. Na kwa mwezi gani? Huyu bwana ametoa 2,000. Yule bwana yule ametoa shilingi 3,000, huyu akatoa shilingi 2,000. Analipia hiyo total digit ambayo haijulikani iliko. Tukawa sasa sisi tuangoja tukae hapa tung'olewe hii minazi yetu. Tuone kwamba tutapelekwa wapi. Na hakika sisi hapa tulipo tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na hawa mabana wawili ndio walioleta utetezi wa sisi kutuingilia mpaka kiasi cha hivi sasa tulivyo. Na hizi sehemu tulizo nazo yeye mwenye mtajiri pia tayari ameziuza, lakini sisi tukakaa tu hapa. Ni leo, ni kesho, akija akituambia ondokeni tuondoke, maana tumelima shamba la mtu. Lakini ni kuanzia mwaka jana mwezi wa kwanza. Hivi sasa amewaambia tayari kwa mko hapa, yani wakati wote mnaweza mkaondolewa. Ashawaambia. Amewaonyesha pengine stakabadhi yote kutoka kotini, kutoka kwa maafisa za afisi za ardhi. Hiyo total diti yenyewe pia sisi hatujaiona. Na yeye akija azungumzi na sisi. Maneno yake anazungumza tu na wale marafiki zake. Wale marafiki zake ndio wanaokuja hapa kutuambia nini hapa mtaondoka. Na ni mtu aina gani? Ni kampuni, ni mtu binafsi? Ni Mkamba. Ni Mkamba. Jina lake pengine anafanya na shirika hili la Base. Pius. Ni Pius. Jina lake lingine? Si kwa jua hilo la Pius. Ni Pius Mbuvi Kasim. Pius Mbuvi Kasim. Azungumzi na nyinyi, anatuma marafiki zake. Marafiki zake ni kina nani? Ana marafiki zake aliyowachukua akaenda nao Kwale. Hapa pana Umari Kasimu, pana Bakari Mwandoro na mwanamke mmoja. Hao ndio waliokwenda nao Kwale na ndio waliokuja hapa kukuambia kama nyinyi mtaondoka. Na sasa wewe kama mzee wa mji ambaye mzee wa kijiji ambaye amekaa hapa tangu 1976. Wewe ukitoka hapa utaenda wapi? Sijui sasa, maana nguvu zote anazo yeye. Wewe unaelewa kuwa kuna sheria mzee? Si wewe ni Mkenya? Si una kitambulisho? Nacho. Si unaelewa kuwa kuna sheria? Sheria nazielewa ziko. Na umejaribu pengine kuchukua hatua vile ulivyoambiwa kuwa wewe utahama hapa, utatolewa kwako nyumbani, umechukua stepu gani? Mimi sikuchukua hatua yoyote kwa sababu hatua za mwanadamu zaanzia hapa hapa nyumbani. Maana uzungumze na chamani akuelewe wazungumzaji. Lakini yeye ni mwenye pesa. Ukizungumza na yule chamani, ukitaka kuwa yule chamani akikwenua mdomo, anaambiwa wewe na nini, wewe tulia. Chama anaambiwa sasa yeye mtu wa pesa atashindana na mimi mtu sina pesa.
Sasa kazi yangu sasa nimejikunja na sikiliza tu ulimwengu utakavyonifanya. Na pengine mmepata nafasi ya kuketi nyote kama vile mlivyo leo hivi. Mkakuwa pengine na mkasema sasa sisi tutafanya namna hii. Ikiwa kukiwa kubaya zaidi tutafanya hii. Msha pengine keti mka. Sisi kwa kueleza kweli kuketi kwa keti lakini hatuna shauri kwa sababu shauri letu sisi. Ni kwamba tuwasema kwamba sisi hatutaki kuondoka tu. Lakini tukisema hatutaki kuondoka na hii sehemu ina mwenyewe. Hiyo hatutaki kuondoka yatosha.